بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الرادفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالصاخرة هل أتاك حديث موسى صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله من والاه وبعد. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa tawfiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala tuliweza kukamilisha hadithi ya pili, hadithu Jibril. Leo tuko katika hadithi ya tatu ikielezea arkanul Islam. Hadithi yenyewe ni ya nasema an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqul buniya al-islamu ala khamsin shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil bayti wa sawmi ramadhana rawahu al-Bukhari wa Muslim. Nadhani ndio hadithi ambayo kwamba tuliofikia. Hadithi imepokelewa na Abi Abdurrahman. Kama tunavyojua katika upana wa lugha ya Kiarabu kuna kunia na laqab, katika lugha zingine hakuna, ni katika upana wa lugha za Kiarabu. Laqab tunajua ni nickname, katika Kizungu ni hiyo hiyo, hakuna nyingine, sawa. Lakini katika Kiarabu walillahi alhamdu, kwa sababu ya upana wa lugha ya Kiarabu, kwa hivyo tunajua kunia ni babake fulani au mamake fulani, na Waarabu walikuwa wakipenda sana kutumia, na hata kama mtu hakubahatikiwa kupata mtoto, lakini ilikuwa wapenda kutumia babake fulani au mamake fulani. Na si aghlabia kuitwa babake fulani kwa mtoto wake wa kike ama mamake fulani kwa kunasibishia kwa mtoto wa kike. Mara nyingi inakuwa ni kwa mtoto
wa kiume. Ndio maana utakuta hata mzazi akiwa na watoto, lakini kwa bahati mbaya mtoto wa kwanza akawa ni mtoto wa kike, hataitwa Abu Aisha. Yule ambaye kwamba ni wa kiume ndio mara nyingi atafanya nini? Atanasibishiwa na yeye, hata kama ni mdogo wa yule mwanamke, kwa sababu ile heshima ya mwanamke si vizuri kulitaja lile jina la msichana mara kwa mara. Kwa hivyo hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Kwa nini mesema radiyallahu anhuma? Na hapa aliyotajwa ni Abdullah bin Umar. Katika istilah wanatuambia kwamba ukiona kokote pale popote ukiona radiyallahu anhuma inamaanisha nini? Nani naweza kunambia? Naam, ni wawili. Na mbona ni mmoja hapa, Abdullah bin Umar bin al-Khattab? Ukiona radhiyallahu anhuma ni kumaanisha au ni kuonesha kwamba baba na mtoto wote ni maswahaba, sawa. Ukiona radhiyallahu anhuma ni kwamba baba na mtoto wote wawili ni nani? Ni maswahaba. Hii ni istilahi ambayo kwamba ulama wameiweka, ndio maana wakasema radhiyallahu anhuma, kwa sababu huyu Abdullah babake ni nani? Sayyidina Umar bin Khattab, na Sayyidina Umar naye ni katika maswahaba, ndio maana tukasema radhiyallahu anhuma. Tueleze tarjama yake tu kwa ufupi, ili kisha wiki ijayo inshallah tutaanza mwanzo wa hadithi. Na ni muhimu sana mtu kujua manaqibi ya mtu, inakusababishia au inakuzidishia kumheshimu na kumuelewa ule mtu ni nani. Unajua mara nyingi wanatuambia kwamba usichokijua hukithamini, ndivyo masivyo? Kwa mfano tu mtoto mdogo apite barabarani au ni dhahabu, aweza kaichezea kisha kaitupa kwa sababu hajui thamani ya dhahabu. Lakini wewe uliopita na mtu mzima, dhahabu tena safi kabisa hii, subhanallah, hapa nikienda nikiuza niko mbele kabisa. Tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo mara nyingine watu wanakosa kuheshimika. Ndio maana utakuta siku hizi hata mashaka zetu, Mwenyezi Mungu awajaze khair, wanajaribu sana kung'ang'ana na kujitahidi sana kuwaeleza ulama wa Sharq Afrika kusudi, ili watu wajue kwamba sisi pia tulikuwa na watu ambao kwamba walifanya nini, walifanya kazi, kile kizazi kitakapokuja kiweze kufanya nini, kutambua kwamba kuna watu walifanya kazi na wao wajiige wafanye kazi kama wale. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo kwamba ni mazuri. Wanatuambia kwamba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma aslama hadha bimakkah ma'a abihi wa huwa saghirun. Abdullah bin Umar alisilimu akiwa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hajagura kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Wa huwa saghirun, ulama wanatuambia Abdullah bin Umar alizaliwa baada ya Mtume kupatiwa utume kwa miaka miwili. Abdullah bin Umar alizaliwa baada ya Mtume kupatiwa utume kwa miaka mingapi? Miwili. Kisha akasilimu mwaka wa 6 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa utume. Itakuwa na miaka mingapi hapo? Alizaliwa Mtume akiwa ni miaka miwili katika utume, kisha akaja akasilimu katika mwaka wa 6, sawa, kuanzia bi'athati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuanzia alipopewa Mtume utume. Itakuwa na miaka mingapi hapo? Miaka minne, sio? Kwa hivyo Abdullah bin Umar, ulama wanatuambia alisilimu akiwa na miaka mingapi? 4, akiwa bado katika mji wa Makka, ambapo kwamba itakuwa ni mwaka wa 6 kuanzia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kupatiwa utume, sawa. Wahajara ma'ahu ila almadinati wa kana min fuqaha'i sahabati, sawa. Abdullah bin Umar, tarehe inatuambia alipokufa Mtume huyu Abdullah bin Umar, ambapo kwamba ni katika fuqaha sahaba. Wakati Mtume alipokufa yeye alikuwa ana miaka 21.
Mtume akifa Abdullah bin Umar ana miaka mingapi? 21. Si mtoto mdogo sana huyo, ndio ni mdogo sana. Kwa hivyo aligura Madina pamoja na nani? Na Mtume ama na baba yake wakati wa hijra, na ilikuwa ni katika fuqaha uswahaba, ni katika mafuqaha. Wajua kuna ulama na kuna fuqaha, sawa? Kuna tofauti ama iko sawa sawa? Fuqaha na ulama, naam. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba kila faqihi ni alim, si ndio? Lakini sio kila alim ni faqihi. Maelewa hiyo lugha? Kila faqihi ni alim, lakini sio kila alim ni faqihi. Alim iza kwa kweli mtu ni mwanachuoni, yani maana mtu ni alim ni mtu ambaye kwamba ameenda ndani kujua masala fulani, labda ya tafsiri ya kilugha. Ndio ukichunguza lau katika tafsiri ya mufassiri aliyofasiri aya fulani na labda akatolea hukumu juu ya kitu fulani, sawa, yeye akiwa ni kama mufassir, na kisha huku kando yake kuna faqihi akaitafsiri ile aya na akaitolea hukumu fulani, basi haya maneno ya mufassiri yatachukuliwa maneno ya nani? Ya faqihi, sawa. Kwa hivyo nini tofauti ya alim na faqihi? Faqihi ni yule ambaye kwamba aliyezama ndani kabisa kuhusiana na nini? Na sheria. Mtu anajua halali, haramu, makruh nini, yani mtu ametakhasus na mambo kama haya. Alim ni mtu labda mashaallah ipata nahau vizuri, balagha alhamdulillah yaipata, sawa. Kwa hivyo hao ni watu wawili tofauti. Kwa hivyo leo kijani masala ya kisheria hatutoangalia, ndio kama mshawahi kuona katika video fulani, kuna ule Jalal, ule mshia wa Tanzania, kuna bwana fulani anaitwa Jalal, si ndio? Jalal kuna wakati alitoa baadhi za makala katika vitabu vya tafsiri vya Ahlus Sunna wal Jamaa, wakieleza kwamba yani akitolea istishhadi kwamba wanafaa kumwingilia mwanamke kinyume na nini? Na maumbile, sawa. Nakumbuka akajibiwa na akapatiwa challenge kubwa sana, akaambia hawa ni mufassirina, sio fuqaha, si watu wanaotegemewa katika nini? Katika sheria. Kwa hivyo wewe tutolee watu ambao kwamba wanaotegemewa katika sheria, ambao kwamba tukimaanisha nini? Fuqaha wa Ahlus Sunna wal Jamaa waliokubali jambo kama hili. Tutolee faqihi mmoja tu, mtu ambaye kwamba ametakhasus katika sheria, utuambie kwamba huyu bwana hakujibu. Sikuona video yake baada ya hapo. Hata mimi pende nikazunguka, la, kumbe kuna utofauti mkubwa baina ya alim na faqih. Kwa hivyo Abdullah bin Umar yeye alikuwa ni katika fuqaha uswahaba, katika watu ambao kwamba ni mafaqihi wanaojua sheria katika maswahaba wa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Vile vile Abdullah bin Umar ni katika watu ambao vijana ambao kwamba walikuwa katika wacha Mungu sana. Wakati mmoja Abdullah bin Umar alikuwa ametoka yeye na mwenzake fi Sahara, jangwani, akakutana na mchungaji mmoja chunga, akamwambia karibu tule. Yule mchungaji akamwambia shukrani bwana, mimi nimefunga. Kwa mchungaji lakini hajui kama huyu ni mtoto wa nani? Wa Saidina Umar. Wakati wa tena Saidina Umar alikuwa ndio khalifa. Akamwambia mimi nimefunga. Akaathirika sana. Yeye ni jua kali hili, tena si somo ya Ramadhani, amefunga sunna, jua kali kiwa anachunga. Mtu ana imani kiasi gani? Basi akaathirika zaidi alipomwambia bwana, tuuzie katika hao mbuzi ulionao, tuuzie hata kama ni mbuzi mmoja na kuomba. Akamwambia mbuzi si wangu. Sawa, ule mchungaji anamwambia, kwani ukituuzia na ukienda ukimwambia mwenyewe kwamba waliliwa na mbwa mwitu atajuaje? Akamwambia ni kweli hatojua, lakini na je siku ya kiyama, sawa, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakapoifunga midomo yetu na akaziruhusu viungo vya nini viongee, nitamjibu nini Allah Tabaraka wa Taala? Yakamwathiri sana haya maneno. Akamwambia wallahi wewe hufai kuwa mtumwa. Ikiwa mtumwa yuko katika hali kama hii, hufai kuwa mtumwa. Kachukua pesa, akamwambia twende kwa bwanako na mwambie kwamba mimi niko tayari kufanya nini? Kukununua. Akaenda paka kwa bwanake yule ambaye kwamba aliyomiliki, na akamwambia mimi naomba nimnunue nipate kumwacha huru. Sawa? Bal Muawiya, Muawiya bin Abi Sufyan katika dola Amawiya ama Umawiya kama wenyewe wanavyoiita. Muawiya bin Abi Sufyan alimwambia mwanawe Yazid, ambapo kwamba kuna maneno mingi
katika Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusu huyu Yazid. Je, ni nani? Hatuna haja kuingia huko, tuko katika huko. Lakini katika wasia aliyomuhusia mwanawe Yazid, naenda kasipitia vizuri tarehe ya Dawlatul Umayyah, utaona ile iliyofanyika katika khilafa yake. Lakini katika maneno alimwambia kwamba nitakapokufa mimi, sawa, nitakapokufa nishakuandalia vizuri, kila pahala utapita tu, watu wengi watakuvoti, lakini kuna watu ambao kwamba najua kabisa kwamba hawa hawatakubaliana na wewe. Akiweko Muhammad bin Abi Bakr, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar, akiweko Abdullah bin Zubair, sawa, akiweko na huyu nani, Abdullah bin Umar, akiweko na Sayyidina al-Hasan, Sayyidina al-Hussein. Lakini mahalu shahidi ninapokusudia ni hapa, alimwambia kwamba Muhammad bin Abi Bakr, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar, na Abdullah bin Umar, hawa ni watu ambao kwamba ghalabatuhumul wara, uchamungu umewashinda, yani wana uchamungu wa hali ya juu sana, hawataweza kukusumbua, sawa. Sayyidina al-Hussein ni mtu ambaye kwamba tuna damu na yeye ni Mkoreshi kama sisi, sawa, tuna nasaba. Huu ukimpata kidogo muhurumia, tumefahamiana, si ndio? Kwa hivyo Muawiya anamwambia nani? Mwanawe Yazid, kwamba huyu Abdullah bin Umar hatakusumbua na Muhammad bin Bakar hawatakusumbua, kwa sababu uchamungu umefanya nini? Umewashinda, wana uchamungu wa hali ya juu sana, kwa hivyo hawataweza kusumbuana na wewe. Kwa hivyo masahaba wenyewe radhiallahu anhu warudha walikuwa wanalitambua hilo, kwamba yeye ilikuwa ni katika moja watu ambao kwamba ni wacha Mungu sana. Abdullah bin Umar alihiji hija 60 wa atamara 1000 umratan, na akaenda umra 1000. Hija 60 na umra ngapi? 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji hija ngapi? Na Mtume alihiji hija ngapi? 4. Alihiji hija moja peke yake. Nakumbuka mmoja aliulizwa katika ile maswali mtaani yale, anambia Mtume alihiji hija ngapi? Mtume alihiji hija ngapi? Swali la kuuliza hilo, hata zina hesabu. Alikabe alikuwa hapo akijisikia enda kihiji tu, yeye akijisikia enda kuhiji tu, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji hija moja tu peke yake katika maisha yake. Lakini Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu alimwafikia akaweza kahiji hija ngapi? 60, akaenda umra 1000, wa a'taqa 1000 raqaba, na akawaacha watumwa 1000 liwajhi Allah, sawa, liwajhi Allah. Hebu fikiria ni pesa ngapi ametumia, yani ununue mtumwa kisha umwache, ununue mtumwa umwache 1000, sawa. Ule ucha Mungu ambao kwamba alikuwa nao. Abdullah bin Umar huyu alitoa farasi 1000 fi sabilillah. Watu wanaenda jihadi kusaidia na kuchangia katika zile vita, hawa farasi 1000 mimi nimefanya nini? Hata kama ni wakati tofauti, lakini wakipigwa hesabu wakaonekana kwamba farasi 1000. Leo kiambo tu 1000, kuna mtu ni mgonjwa na unamjua, unashikatana, unajua sawa, wale wabakhili wanajua kishika hivi, najua ni 50. Sema afwan bwana, najua hali kana si mzuri sawa, yojua ni 1000 yeka kando, yojua ni kubwa hii ni 1000 bila shaka, yojua hii kidogo hii ni 100. Siku mara nyingi 50 imezeeka sababu ni pesa ambayo kwamba inatumia na watu wengi. Lakini Abdullah bin Umar hakujali pale Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala alipowasifu kwamba ni rijal kweli, kwa sababu ni watu ambao kwamba hawakuwa na hamu yoyote ya ulimwengu. Wao walikuwa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wajali toa mtu hatafikiri wala hana wasiwasi wote. Wanatuambia kwamba wakati mmoja ilikuwa amekaa fi majlisin, sasa amekaa na watu, akaja mtu akamletea dinari 20,000, sawa, dinari 20,000. Basi yasemekana kwamba hakuinuka katika kile kikao isipokuwa zile pesa zote amezigawanya. Tumefahamiana, zile pesa zote alizo nazo, ana haja yule na shida yule na kadhaa akazitoa. Kwa hivyo katika sifa kubwa alikuwa nayo Abdullah ibn Umar ni kwamba yale mali Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala aliyompatia ilikuwa akiyatumia
katika kuyafanya yale yaliyomridhisha nani? Aliyomridhisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Bali hata semekana kwamba wale watumwa ilikuwa wamewamiliki kwa sababu walikuwa wamjua kwamba huyu ni mcha Mungu sana, sawa, apenda kufanya mambo ya khairi sana. Basi wakimaliza kazi zao mbio mbio wanakuja msikitini, wanakaa karibu na yeye. Kama vile baadhi ya, nakumbuka tukiwa boarding, sawa, baadhi za boarding fulani, jamaa akija msikitini pale wanakusalimia asalamu alaykum, wamshumu tena watarajia labda afanya nini, atatoka kitu akupatie. Tena miaka hiyo akikupa shilingi 100 dodo mwezi mzima, hata una wasiwasi, akupatia pesa nyingi sana, anakusalimia. Sasa yasemekana wale watumwa ambao kwamba walikuwa wamewamiliki kwa sababu walikuwa wanamjua ile roho mzuri alikuwa nayo nani, Sayyidina Abdullah bin Umar, wakienda wakikaa karibu na yeye, kwa sababu akiweza kuangalia hivyo ambia nimekuacha kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Watu wakaja kumwambia, bwana, hawa watu kucheza shere bwana, wanacheza shere, mimi nawacha kwa ajili ya nani? Ya Allah Tabaraka wa Taala. Anacha shere vipi? Na mimi ndiye ambaye kwamba ninafanya nini? Nawaacha. Kwa hivyo ilikuwa kija tu mtu katika wale watumwa wake akiwaangalia, roho yake kimjia tu pale anambia, nimekuacha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu vile walivyokuwa wakimjua roho yake ilivyokuwa ikipenda kufanya mambo ya khair. Yasemekana Abdullah bin Umar ilikuwa na mtumwa, sawa, jaria, akimpenda sana sana. Wakati mmoja akamwita, akamwambia njoo, kisha akamwambia, inni sami'tu Allah Ta'ala yaqulu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mimi nimesikia Allah Tabaraka wa Ta'ala, sawa, kwamba Mwenyezi Mungu anasema hamutopata, sawa, wema mpaka mutoe vile mnavyofanya nini, mnavyovipenda. Fadhhabi fa anti hurratan liwajhi Llahi Ta'ala, nenda na nimekuacha huru kwa ajili ya nani? Allah Tabaraka wa Taala, bila kufikiria. Hata sahaba mmoja wakati mmoja alikuwa yuwaswali katika gadeni yake au shamba lake, kisha akapitikiwa kwa swala ya sunna ama ni swala ya faradhi, mimi ni kwa raka ya pili ama ni ya tatu ama ni ya kwanza, akawa hajui. Kwa nini? Kwa sababu ile ilikuwa kiswali, aliona kijindege fulani kikienda huku kikirudi kizuri na rangi mzuri, kitoa sauti mzuri, akapenda, basi akayomwangalia tu, yomwangalia, akachanganyikiwa, hakujui kwa raka. Wallahi alipomaliza swala pale akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shamba lake zuri, sawa, ni katika mashamba bora ndani ya mji wa nini, wa Madina. Akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa hili shamba ndio lililonishughulisha mimi nikaweza kusahau niko raka ngapi katika swala, nimelitoa kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Tutafanana nao kweli hao? Tutafanana nao kweli? Ikiwa kina Saidina Umar, sawa, wanakuja baada ya kutishwa mchango, Saidina Umar anakuja na nusu ya nini, ya mali yake, na akisema leo ndo nitamshinda nani? Saidina Abubakar. Saidina Abubakar anakuja na nini? Anakuja na kila kitu. Mwacha nani? Anasema mwacha Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Sawa, ni ngumu, lakini ni tukielezwa visa kama hivi ni tujirudie, ndio tukiona tukisema radhiallahu anhum tujue ni kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliwapatia radhi. Yale mambo waliyofanya ni mambo ambayo kwamba hata akili ya kibinadamu hayawezi kusawirisha. Yani unaona kama ni ndoto, yani unaona kama ni jambo haliwezekani, lakini watu walilifanya kwa ile makubwa waliyofanya, ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala nao akafanya nini, akawa radhi na yeye. Kwa hivyo Abdullah bin Umar yeye ni katika maswahaba ambao kwamba ilikuwa ni wacha Mungu, na ni katika maswahaba ambao kwamba waliokuwa wakitoa bila kufikiria wala kujali kitu chochote. Hata yasemekana wakati mmoja ilikuwa ni mgonjwa, mtu akamletea zabibu, chukua bwana, kabla ajala mara akaja maskini akamwomba, na mimi chukua, akampatia, sawa. Akaja mwingine akasema acha nikamnunulie, akamletea. Akaja maskini mwingine akisema mpatie. Sasa ilivyokuwa kuna maskini mwingine na jamaa mmoja akaenda akamnunulia, sahaba mwingine akamnunulia, akamletea. Sasa kuna maskini anataka kuingia, jamaa akamzuilia, ambaye hapana, mmoja nani, Abdullah bin Umar afanya nini, ale, kwa sababu ukienda atafanya nini, lazima atakupa tu. Kwa hivyo mwache naye, kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa afanya nini, hiyo kitamani. Kisha wale maswahaba anasema lao angelijua kwamba tumemzilia mtu huku hangelifurahi. Tumeelewana, si ndio?
Kwa hivyo Abdullah bin Umar katika kutoa kwake, katika ucha Mungu wake, ni yeye mwenyewe tu ama ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala peke yake ndiye ambaye kwamba ilikuwa iwajua. Wakati mmoja katika manaqibi zake Abdullah bin Umar semekana annahu kharaja fi ba'd asfari fima fabainama huwa yasiru idh wajada qauman waqafu. Alikuwa akitembea katika safari zake, tumalizie na hapa, kesho inshallah ama wiki itakayokuja tutaanza hadithi. Mara kaona watu wamesimama pale, kauliza mali haulai alqaum, wana nini watu mbona wamesimama hapa? Qalu asadun ala tariqi, kuna njia pale, kuna simba amesimama pale, watu hawezi kupita. Sawa. Akanenda Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar mpaka kwa yule simba, kisha akamshika sikio lake kama alimnongeneza kitu, kisha onekana yule simba huyo amefanya nini? Ameondoka. Hii hata wakati wa Sayyidina Umar ilifanya nini? Ilitokea wakati mmoja ilifanya ile zilzal, tetemeko wa ardhi. Sayyidina Umar akachukua fimbo yake ambaye tulia na ardhi ikafanya nini? Nile, mto wa Nile ulikauka pia. Sawa. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar kaandikia barua, bapelekeni katika mto wa Nile, ikiwa sisi tutatekelezea Mwenyezi Mungu, kwa nini wewe usitupe neema? Basi mto pale baadaye ukafanya nini? Na wengine hukataa mambo kama hayo na sawa. Leo tunaona mambo makubwa. Waswahili wanasema ukikataa ya Mungu utakubalia ya mzungu. Kwa hivyo ni katika vijana, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waiteni watoto wenu majina ya manabii na majina ya watu wema, kama kumuita mtu Abdullah, Abdullahi, Abdurrahmani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya nini? Iko ile hadithi nyingine pia ambapo kwamba kuna mvutano baina ya ulama, wengine nasema ni maudhu, wengine nasema kwamba ni dhaifu. Sawa. Majina mazuri ni ile humida wa ubida. Majina mazuri ni ile inaitwa Muhammad na ile inaitwa nani? Abdullah ma Abdurrahman. Kwa hivyo ni katika majina bora kwa sababu najisibisha na nani? Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo ni katika baadhi tu machache ambayo kwamba yanahusiana na Abdullah ibn Umar. Inshallah wiki itakayokuja tutaingia katika hadithi moja kwa moja. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara ya mwisho katika darasa yetu tulifikia kueleza alama ama dalili ya kiyama ambayo ni istifadhatul mali wal istighnai ani sadaqa, mali kumiminika ama kuzidi ama kukithiri mali, na kwamba ifikie wakati hakuna yule ambaye ataikubali sadaka. Kila atakayepawa anasema mimi sina haja nayo. Hapo ndipo tulifikia, tukaeleza hadithi alisimulia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, asema la yatiyanna ala an-nasi zamanun yatufu ar-rajulu fihi bis-sadaqati min adh-dhahabi thumma la yajid ahadan ya'khudhuha minhu. Asema itafika zama, katika zama mtu atatembea na sadaka yake, anatafuta mtu wa kumpa na akose mtu wa kumpa. Kila atakayempata akimwambia na sadaka nataka kukupatia, namwambia la araba li fihi, sina haja nayo. Si kwamba ana haja nayo kwamba
labda ameona ameishuku yule anayempatia pengine si mtu mzuri, hana haja nayo kwa sababu ametosheka, alichonacho chamtosha, hahitaji kitu chengine. Pia tukisoma hadithi ya aliyosimulia Thauban radhiyallahu anhu, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, inna Allaha zawa liya al-ardh, hakika Mwenyezi Mungu alinikunjia mimi ardhi, faraaitu masharikaha wa magharibaha. Asema baada ya Mwenyezi Mungu kuikunja ardhi ama kumkunjia ardhi, Mtume akaona mashariki na akaona na magharibi ya ardhi. Kisha akasema, wa inna ummati sayablughu mulkaha ma zuya li minha. Asema hakika umma wangu utafikia ufalme wake katika kile ambacho nimekunjiwa mimi. Yani vile namna ya ardhi Mwenyezi Mungu alivyoikunja kwa ajili yake, basi asema utawala wa umma wake utafikia ukubwa wa kiasi hicho. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa utitul kanzaini al-ahmar wal-abyad. Hapo ndipo tulipokoma. Akapawa, asema Mtume, na nimepawa hazina mbili, nyekundu na hazina nyeupe. Hazina nyekundu na hazina nyeupe. Utabiri huu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama uliwahi kutokea, ulikuja kutokea wakati wa zama za Saidina Umar radhiyallahu anhu. Hazina nyekundu ni dhahabu ambayo ilikuwa ni nyekundu. Hakuna dhahabu nyekundu moja kwa moja, lakini kuna dhahabu ya rangi ya manjano. Ziko aina nyingi dhahabu, mfano zinafikia karibu 8, lakini ukichukua rangi ya manjano na rangi ya shaba zikichanganywa, dhahabu hizi ndizo zinatoa rangi ama dhahabu ya rangi nyekundu. Hakuna moja kwa moja rangi nyekundu, mpaka zichanganywe ndio itapatikana nyekundu. Na dhahabu hii ndio matumizi waliokuwa wakiyatumia watu waliokuwako katika zama hizo, ama utawala uliokuwako katika zama hizo, na ulikuwa ni utawala wa Italy, Ugiriki na Uturuki. Hawa ndio walikuwa wakitawala zama hizo na wakitumia hii dhahabu ambayo ni nyekundu. Walikuwa wakitawala Ulaya Kusini wakitumia hii dhahabu nyekundu kama matumizi yao. Ama hii nyekundu, hazina nyeupe, hii ilikuwa ni sarafu ya fedha ama lulu. Hii nayo ilikuwa ikitumiwa na Wairani na Wairaki na Waafghanistani na Wapakistan, walikuwa wametawala upande wa Asia ya kati, wakitumia hizi kama matumizi yao. Wakati wa khalifa wa Saidina Umar aliweza kufanya futuhati nyingi na aliweza kufanya fathi katika sehemu hizi ambazo walikuwa wakitawala ama watawala walikuwa wakitumia hizi dhahabu nyekundu na hii lulu na sarafu ya fedha. Wakachukua mamlaka yote ama wakachukua mali yote ikawa iko chini ya Waislamu. Kwa hivyo utabiri huu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam uliweza kutokea na ukathibitika wakati huo wa ukhalifa wa Saidina Umar. Waliweza kuchukua milki hiyo, wa utitul kanzaini al-ahmar wal-abyad. Ilitokea wakati wa zama za Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ilikuwa mwaka wa 636 miladi hii mpaka mwaka wa 642 mwaka huu wa kizungu ambao leo tuko mwaka 2026. Sasa mwaka wa 636 mpaka mwaka wa 642. Na
hili pia la mali kuwa nyingi, kukithiri mali mpaka ikawa hakuna anayehitaji, kila mmoja amejitoshea, pia wakati wa masahaba ilikuwako, kwa sababu ya zile futuhati walizokuwa wakifanya masahaba. Anakwenda kufanya fatihi mahala fulani, mahala fulani, mahala fulani, kisha wanachukua zile milki. Basi wakati huo wa masahaba pia hilo lilikuwa, wakachukua mali za Warum, mali za Wafursi, wakagawanya, Waislamu wakagawanyiwa. Basi ikafikia wakati nao wakawa hakuna mwenye shida, kila mmoja yuko sawa, mashallah. Kisha pia hali hii iliweza kutokea wakati wa ukhalifa ama wakati wa utawala wa Umar ibn Abdul Aziz, wakati wake ambayo watu wanamuita kwamba yeye ni khalifa wa 5. Ilikuwa wakati huo mtu anapelekewa mali ama zaka ile, na anasema kwamba mimi sijisikii kuchukua kitu kama hiyo, na anaacha. Wakati wa khalifa wa Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz yeye alitawala mwaka wa 717 mpaka 720. Hiyo ni miladi hii ya kizungu, mwaka 717 mpaka 720. Katika mwaka wa hijri ilikuwa ni mwaka wa 99 mpaka mwaka wa 101, wakati alipotawala Umar ibn Abdul Aziz. Na katika utawala wake ulisheheni mambo mengi sana. Yeye aliondoa mifumo yote ya dhulma na ukandamizaji. Wakati wake hakukuwa na dhulma ya aina yoyote, wala hakukuwa na ukandamizaji wa aina yoyote, bali alirudisha mali zilizokuwa zimechukuliwa kwa njia ya dhulma kwa wananchi. Wale wafalme Banu Umayya zama hizo walikuwa, kwa sababu wao ndio walikuwa wafalme, walikuwa wakiona kitu kizuri wanakitaka, basi wao wanakichukua tu, upende usipende. Kama sasa hali pia hiyo iko, we kama mnyonge, mtu ana chake na nafasi, basi atakuja kukuchukulia chochote anachokitaka. Atakwambia nene unapotaka kwenda, na popote utakapokwenda wewe huwezi kupata haki, kwa sababu yeye ana nguvu, ana pesa, ni maarufu. Wewe maskini, hakuna mtu anayekujua. Sasa hata sasa hilo liko. Sasa wakati huo pia hilo lilikuwako. Sasa wale maskini walikuwa kigandamizwa sana na kudhulumiwa, wakienda kipokonywa haki zao, mali yao, kama ni mashamba, kila kitu chao. Bora tu yule mtu ajihisi kwamba hiki kitu ninakitaka mimi, basi atachukua tu. Sasa wakati wa ufalme wa Umar ibn Abdul Aziz, yeye alirudisha kila kitu ambacho kilichukuliwa kwa njia ya dhulma, akakirudisha kwa wananchi na akakipeleka katika Baitul Mal. Hivyo ndivyo alivyofanya, na aliweka usawa baina ya Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Hakukuwa na tuseme kwamba huyu ni Mwarabu basi atakuwa anajitukuza ama anatukuzwa, na asiokuwa Mwarabu kwamba atakuwa hana thamani. Hilo lilikuwa hakuna wakati wa utawala wake. Aliweka watu wote wakawa wako sawa, na kwa ajili hiyo watu wengi sana waliingia katika Uislamu baada ya kuona mfumo kama huo. Hata kama ni mfalme, lakini akikosea sheria itafuata mkondo wake. Hakuna kwamba huyu ni mfalme basi hafai kuchukuliwa sheria. Sheria iwe inachukuliwa, wale wanyonge ndio wanaochukuliwa sheria peke yao. Wakati wake hakukuwa na hivyo. Mfalme akikosa sheria itachukua mkondo wake, atahukumiwa na sheria kulingana na vile alivyokosea, na maskini na yeye vile vile. Hakukuwa na ubaguzi wa aina yoyote wakati wake. Lakini pia Umar ibn Abdul Aziz aliweka mifumo ya ukusanyaji wa zaka
kukawa kuna watu ambao wao wanazungukia zaka na kuitoa. Ikafikia wakati haya tunayozungumza sasa, kwamba kila mtu amejitosheleza, yani ametosheka, hakuna mtu ambaye anakubali sadaka ya aina yoyote. Wale wenye kuzunguka kuchukua zaka wanachukua, maanake watu wako ambao wana uwezo wa kutoa zaka, lakini ikifika sasa wanazunguka kutafuta wa kuwapatia zaka, wanakosekana. Hakuna wenye kuchukua zaka wakati wa ukhalifa wa Umar ibn Abdul Aziz. Zinakuja kila mwaka, lakini matumizi hakuna. Sasa zifanyweje, ama watu watafanya nini? Wakaja na fikra ya kutafuta wale walio na madeni makubwa makubwa ambayo hawawezi kuyalipa, walipiwe kutoka kwenye hazina ya Baitul Mal. Wakafanya namna hiyo, wenye madeni wote wakajitokeza, wakafuata, kila mmoja akasema deni lake, likalipwa. Pesa bado ziko, matumizi hakuna. Kama sasa mashallah kuna watu pesa wanazo, yani pesa sio shida, shida ni matumizi. Alhamdulillah, kuna watu wako namna hiyo, pesa wanayo, hawana shida ya pesa. Shida nini? Matumizi ya zile pesa ndio hawana. Si kama mfano mimi na wewe, sisi tuna shida na pesa sisi tuna shida ya pesa, lakini wenzetu wana shida ya matumizi ya pesa walizonazo. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa khalifa wa Saidina Umar ibn Abdul Aziz. Pesa wanazo, lakini shida sasa ni matumizi. Na kila mmoja amejitosheleza, akipelekewa ambia bwana zaka, isema mimi sihitaji zaka, mimi niko sawa. Sasa kukabuniwa kitengo hicho, sasa wazungukiwe watu, kila mmoja aeleze kama ana deni ambalo limemlemea, hawezi kulilipa, lilipwe. Ikafanyika hiyo, wakawa watu wanalipiwa madeni. Likaisha, pesa bado ziko, matumizi hakuna. Ukaambiwa sasa tutafute vijana ambao wamefikia kuoa, wanashindwa na kutoa mahari, tuwalipie. Wakatafutwa vijana, kila ambaye anajisikia yuko tayari kuoa akalipiwa mahari na kupawa kitu kidogo cha kuanzia maisha. Pesa zikawa bado ziko, maana kila mwaka zinaingia, matumizi ndio shida. Sasa akaamua Umar bin Abdul Aziz, akasema kuna hawa wanyama wa msituni, ili wasife njaa kwa sababu ya ukame ama kule msituni hakuna chakula, kinunuliwe chakula kiende kikamwagwe kule msituni, kuchukuliwe maji, makonteina ya maji yapelekwe kule msituni yakaekwe, ili wale wanyama wafanye nini? Wasife kwa sababu ya kiu, wala wasife kwa sababu ya njaa. Pesa ziko, hazina kazi. Sasa huu ni utawala wake Umar ibn Abdul Aziz zama zake. Ndio kakawa ukasema kwamba wanazoona kama kulikuwa na mali ambayo ilikuwa imezidi na hakuna mtu ambaye anakubali. Zaka iko, kila atakayepelekewa mimi nimetosheka, kila atakayepelekwa papelekewa sadaka ya mimi nimetosheka. Sasa huu ni wakati mchache tu, lakini sasa hata sasa lawezekana, sema ni roho zetu Waislamu zimechafuka, lakini leo Waislamu wanataka kufanya jambo kama hili, lawezekana. Kwa sababu kwa sasa wengi matajiri wengi ni Waislamu, mifumo tu ndio imekosekana, mifumo yao ya ugawaji wao ndio mifumo ambayo ni mibovu, hawatoi zaka vile inavyotakikana. Tukisema hivi wenyewe ukasirika, pengine pia kuonewa, huyo alifanya huyo, ngoja mwakani nitamkata. Lakini ni ukweli, tusiseme kwa nini.
Leo kama zaka ingelikuwa inatolewa kama walivyokuwa wakitoa masahaba wakati wa nyuma, Waislamu wasingekuwa kwenye shida, Waislamu wasingepata matatizo yote, wasingekuwa na dhiki. Lakini mtu akwambia mimi nina mtu wangu ama mimi nina watu wangu kila mwaka nawapatia, hawaendi mbele, bali kila wakifika huo mwaka mwingine wamerudi chini zaidi, na kila mwaka wanapawa zaka. Sasa si zaka, ni sadaka wanaopawa. Ndio maana haiwezi kuwafanyaje, kuwaendeleza. Lakini lau zaka itatolewa kama inavyotakikana, basi tungelikuwa kama wenzetu walivyokuwa. Pia wakasema wanazuoni kwamba mali itakithiri zama za mwisho. Hizo ni zama zilizotangulia, wenzetu walikuwa na hii hali. Wakasema kwamba zama za mwisho, akhiru zaman, itatokea hili. Itakufikia wakati mtu atapawa na yeye aseme kwamba mimi sina haja. Nasema hizo ni wakati wa zama za Imamu Mahdi na Isa alayhi salam, watakapokuja katika ulimwengu. Zama hizo hii hali itakuwa, kwa sababu anasema mali itakuwa nyingi na ardhi itakuwa inatoa baraka zake na hazina zake. Katika hadithi ambayo amesimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqiul ardhu afladha kabidiha amthala al-ustuwan. Asema ardhi itatapika vipande vya maini mfano wa nguzo. Vipande hivi ni mina dhahabi wal fidda, ni vipande ambavyo vitakuwa vinatokamana na dhahabu na fedha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayaji'ul qatilu, wakati ardhi imetapika hivi vipande vya dhahabu na fedha mfano wa nguzo, atakuja bwana mmoja ambaye yeye alikuwa ni muuaji. Anasema fi hadha kataltu, kutokamana na hali hii ama na hivi dhahabu, mali kama hii, mimi niliweza kupigana, nilipigana kwa ajili ya kutaka hii mali. Kisha aje wayajiul qati', atakuja mtu ambaye alikata kizazi, akakata jamaa zake kwa sababu ya pesa. Anasema fi hadha qata'tu rahimi, kwa ajili ya hizi mimi nilikata kizazi changu. Na haya yako kuuana, watu wanauana kwa sababu ya pesa. Ama kuna watu wanakatana kizazi, mtu anakata kizazi na ndugu zake kwa sababu ya nini? Ya pesa. Sasa atasema mimi nilikata kizazi changu kwa sababu ya hili. Wajiu sariqu, na mwizi naye atakuja asema fi hadha kuti'tu yadi, mimi mkono wangu ulikatwa kwa sababu ya hii mali, niliiba. Yani mkono ukafanyaje? Ukakatwa kwa sababu ya hili. Lakini anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, thumma yad'unahu fala ya'khuduna minhu shay'a, kisha wataziacha, hawatochukua chochote, wataachana nazo. Lakini tu nasema mimi niliua kwa sababu ya mali, mimi nilikata kizazi, katana kabisa na jamaa zangu kwa sababu ya hii mali. Mwingine sema mimi niliiba nikakatwa mkono kwa sababu ya hii mali, lakini wataachana nazo zote hizo. Kwa hivyo hili jambo la mali kukithiri mpaka kufikia wakati kila mmoja akawa amejitosheleza, hataki kuchukua kitu chochote, kila atakachopelekewa akwambia mimi sina haja nalo. Hili ni mambo yalitokea wakati wa nyuma, wakati wa masahaba, na kama tulivyoeleza wakati wa khalifa wa Saidina Umar ibn Abdul Aziz. Na pia Ibn Hajar anasema kwamba hali hii yahtamilu an yakuna istighna'u an-nasi 'anil mali wa tarkuhum lahu waqta khuruji an-nari.
washtighali nnasi biamri lhashar. Asema inawezekana hali hii akhiru zaman ya watu kufikia wakati wamejitosheleza, hawana haja na mali watakayopawa, kila mmoja atakuwa ametosheka. Ni pale wakati wa moto utakapokuwa umetoka, ule moto ambao utakuwa unawakusanya watu. Yani zile dalili kubwa kubwa sasa za kiyama zote zimetokezea. Sasa mtu aona nitafute mali ya kazi gani tena mimi? Itanisaidia na nini? Itanipeleka wapi? Sasa hana haja nayo. Watu watakuwa wameshughulika na habari ya kiyama, kwa sababu zile dalili kubwa zote zitakuwa zimefanyaje? Zimedhihiri. Sasa mtu anajikuta mimi hapa hata nikatafuta mali itanisaidia na nini? Na kiyama kishafika, hili limetokea, natafuta mali inisaidie na nini? Inipeleke wapi? Sasa ikifika wakati kama huo, ndio itakuwa kila mmoja hana haja na pesa ama hana haja na mali, anaenda mbio kutafuta akhera yake. Aona sasa mimi kitu ambacho kitanisaidia hapa ni kushikamana na dini tu, kitu chengine chochote hakiwezi kunisaidia. Akhiru zaman. Na pia ni zama ambazo amani itakuwa ni ya hali ya juu. Wakati kama huo amani ilikuwa nzuri, wakati wa nyuma kulikuwa na amani, na itarudi amani wakati wa mwisho, ambapo watu watakuwa wako katika amani moja kwa moja. Hata ukafanya nini wewe, iwe ni usiku wa saa ngapi, waweza kutembea na hakuna chochote ambacho kitakudhuru, ile amani itakavyokuwa. Kwa hivyo hii ni moja katika dalili ama alama za kiyama, mali kukithiri, kuzidi, mpaka ikafikia wakati kwamba kila mmoja hana haja na mali tena. Inayofuata ambayo itakuwa ya wiki inayokuja ni dhuhurul fitan, kudhihiri fitna. Inshallah tutakuja kueleza ni fitna za aina gani na kudhihiri kwake fitna hizo zitadhihiri kwa njia gani ama kwa namna gani. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.